Mheshimiwa Ngunjiri, unataka kuongea? Sasa wananchi wamekataa, sasa shauri yako. Haya, ato itomole yaga. Gainemu yaga. Watu wanjere tumekubaliana? Mimi na Mheshimiwa Rais tulikuja hapa Nyeri kwa sababu nyinyi ni wangwana na watu wazuri. Mulitupatia kura. Ni kweli? Na tulikubali. Nimekuja mambo ya kufungua barabara. Nimekuja mambo ya maji. Wakati tulianza 2013. Hebu nione wale wanasema ni hasla Nyeri hii. Sawa. So mambo ndio hiyo. Na mimi sitaki kusema sana. Tumekubaliana. So mimi nataka niwaambie hapa Kenya ithue tutirenda siasa cia haro cia irumi. Tuko na Mheshimiwa Ndende Nyoro. Tunataka kuambia Deputy President Bwana Wambugo, bado unataka kuongea ama bado? Sasa mimi naona kuna mtu wa kwenda nyumbani hapa. Watu wa Nyeri, mumeamua tayari? Mumeamua? Na mimi naona kuna mtu mmempangia ataenda nyumbani. Bas. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo.